modules ambazo tunatumia katika kufundisha wanafunzi wetu pale chuo cha walimu zina mapungufu makubwa sana. Na mapungufu hayo ukiangalia zaidi modules zimejikita zaidi katika content, lakini pedagogy ni kuna mapungufu makubwa sana katika hizo modules ambazo tunatumia. Lakini la pili kwamba kuna modules nyingine hazipo kabisa. Hata ukija kule time mimi mwenyewe nimekuja zimekosekana, hazipo, tunakuwa mrudizo hazipo. Na wakati huo tunatakiwa tuwafundishe walimu. Hakuna module ya dini, Islamic study, wala hakuna module ya Arabic study, hakuna. Nyingine masomo mengine zipo, lakini mapungufu kama hayo ambayo nimekwisha kuyaeleza. Kwa hivyo hapo tusitegemee kwamba tutaweza kuwafundisha walimu effectively kama vile ambavyo ulizungumzwa, kwa sababu kuna changamoto hizo za vifaa vya kufundishia. Lakini jingine mheshimiwa, ukiangalia katika hii mtasa ni mitaala ya form 1 mpaka form 4 kwamba miongoni mwa matarajio kwamba tunataka hawa wanafunzi wetu basi wakitoka wawe wamekuwa wazuri katika swala zima la kijamii na kimaadili kama vile ambavyo imekwisha kuzungumzwa. Sasa walizungumza wengi, lakini na mimi nachangia hapo kwamba swala maadili haliji hivi hivi wenyewe bila watoto kukazi, bila wanafunzi wetu kuatilia mkazo. Somo la masuala ya maadili zaidi yanatokea katika masomo ya dini, either Bible or Islamic study. Lakini tatizo lilokuwepo form 1 mpaka form 4, masomo haya ya dini imekuwa ni option kwa mujibu wa taarifa ambazo zimo katika curriculum. Sasa ni tatizo kubwa sana, na ndio maana utakuta wanafunzi wetu hivi sasa hivi hata unofanya unachagua somo la dini, performance yao form 4 ni poor. Yani wanafunzi wanafeli masomo ya hii masomo ya dini, either Bible or Islamic. Na hiyo inaonyesha dhahiri kwamba hawajaiva kimaadili na ndio bado wanafeli. Athari yake kitu gani mheshimiwa waziri? Tuangalie pale ambapo tumeanza kutokuyapa thamani masomo ya dini, athari yake nini katika jamii hivi sasa hivi? Athari ni kubwa sana, kiasi ambacho wanafunzi wanakuwa wanaoiva pengine katika taaluma nyingine, lakini maadili yameharibika sana. Sasa naomba haya masomo ya dini yarejeshwe ili wanafunzi wetu hawa wajengeke kimaadili kwa njia moja ama nyingine, ili tupate hilo taifa ambalo tunasema kama taifa lililo bora. Asante sana.